mnapotoka hapa mwende mkafanye kazi kama mlivyofundishwa. Msifanye kazi kwa utaratibu wa mazoea. Hakikisheni mnafanya kazi zenu kwa kufuata sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali iliyopo na itakayokuwa ikitolewa na viongozi wenu. Niwakumbushe kuzingatia maadili mlioelekezwa. Ndugu wahitimu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, dunia ya sasa imekuwa kijiji. Kuna mabadiliko makubwa ya sayansi na teknolojia ambayo huweza kutumika vibaya, ikiwemo kuwaunganisha wahalifu duniani na kuwafanya watende uhalifu kwa ushirikiano na kwa njia za kisasa zaidi, ili kukwepa kubainika, kukamatwa na kushirikiwa kwa mujibu wa sheria. Kama wahalifu wanaungana kwa kutumia sayansi na teknolojia za kisasa, ninatoa changamoto kwenu polisi, una haja ya kuungana kupitia teknolojia hiyo hiyo ili kudhibiti wahalifu na uhalifu wa aina hiyo. Nachukua fursa hii kuwasihi polisi wetu, hasa wahitimu wa leo, kuongeza kasi ya kujifunza sayansi teknolojia hizo. Lengo liwe ni kuongeza umahiri na weledi wenu kuweza kuwa na mawasiliano ya haraka na polisi wa ndani na wa kimataifa, ili mkabiliane kwa pamoja na uhalifu unaovuka mipaka kama ulivyotajwa na kamishna saba, sikemu ugaidi, usafirishaji haramu wa binadamu, biashara haramu ya madawa ya kulevya na mengineyo. Ndugu wahitimu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, napenda kuwapa angalizo kuwa hivi sasa makosa ya kimtandao na usalama wa kimtandao, cyber crime and cyber security, yanaongezeka kwa kasi katika jamii. Makosa haya ni hatari kwa ustawi na maendeleo ya nchi, kwani baadhi yanadhalilisha utu, yanachochea chuki na uhasama katika jamii zetu, yanaathiri uchumi na yanatishia amani, utulivu na usalama wetu. Nendeni muungane na askari wenzenu mkayashughulikie kwa haraka na kwa weledi mkubwa makosa aina hiyo, kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kitaifa na kimataifa. Ndugu wahitimu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kabla ya kumaliza hotuba yangu, napenda kutumia fursa hii kusema machache kwa ajili ya kuliasa jeshi la polisi hapa nchini. Natambua kwamba jeshi la polisi Tanzania kwa ujumla wake linafanya kazi nzuri sana ya kulinda raia na mali zao. Ndiyo sababu ukiacha matukio machache ya uhalifu yanayofanyika katika baadhi ya maeneo hapa nchini, nchi yetu ni imara na salama. Niwapongeza askari wote wema wanaochangia kuifanya nchi yetu kuwa salama. Hata hivyo, nafadhaishwa na uwepo wa matukio ya uhalifu katika maeneo mbalimbali, na zaidi haturidhishwi kabisa kusikia baadhi ya askari wetu, na hawa naambiwa ni wachache, wanashiriki katika uhalifu. Niutake uongozi wa jeshi la polisi kuchukua hatua stahiki za kuzuia uhalifu na kuwatia nguvuni wote wanaotishia usalama wa raia na mali zao. Tusione muhali kushughulika na watu hao, hata tukibaini kuwa miongoni mwao ni maofisa wakaguzi au askari wa jeshi la polisi. Tunataka kuwa na Tanzania iliyo salama wakati wote. Shughulikieni na vikundi vya uporaji vinavyowanyima amani wananchi wema wa Tanzania.